preparing for the arrival of the guest of honor. Ladies and gentlemen, here is our guest of honor, His Excellency the President of the Republic of Uganda and the Commander-in-Chief of the Armed Forces. He's being welcomed by a team of dignitaries. We thank you for welcoming our dear President. Thank you.
Mwarai na amri mkuu wa majeshi. Walide lipo mbele yako, anaangaliwa na maofisa na wanafunzi wa polisi hapa kwenye chuo cha mafunzo wa wali mapili. Wamepangwa kumistari tatu wa kuvikundi 42 tayari kwa kazi wako, Mheshimiwa Rais.